Wow, you just bumped into the part two of this video. Mind to check out part one, and I hope you enjoy, as well as link it with part two to ensure that you gain more knowledge on how to rear your poultry, how to ensure you are running a sustainable and profitable venture. So it's a good business. So the challenge is, most of the challenges in the diseases to protect the system. Like, you know, so to control the disease. Sasa unapatanga hii kazi ya biashara ya kuku kutaka kufanya sana sana. Unaweza enda place utapewa land. Place sana kama kwa chukua choge huko. A big land tunyaona una neighbors una nini. Ni vizuri hapo na ukue na gate more main gate. Main gate. No, the challenge hapa unapata kuna shamba imetoka mtu anatokezea kwa ile kijia huko, mimi anatokezea huko. Lakini ukikuwa na main gate moja kwa yako tu hivi tu. Ya ukipita hapo una dip your legs hapo, gate ni moja pia yake. Ya at least hapo itakuwa efficient kiasi. Oh, so limit ni interaction between visitors na birds. Hata ukisa visitors saizi ingekuwa at least na kwa farm ukikuwa na farm kama hii. Inafaa kuna special gumboots hapo, dust coats, disinfectant nini hapo, hata gloves bado unaweza kuwa nayo, because unajua these things ukipiga hata the cost ya hiyo vitu yote ni low sana. Oh, ukikuwa hapo na gloves, hizo disposable gloves ni expensive. Expensive sababu hapo ukikuwa na disposable hiyo gloves unaweza pata moja ni 10 shillings sana. I think so, 10 shillings. Hapo ukifuatilia hizo zote ni ngumu sana, ni rare sana kwa kufa sababu. Alafu fuatilie immunization scheme, ni vaccination schedule yote tu fuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hiyo kuku ni ngumu sana igonjeke. Ni rare kabisa. Na based on kuna cannibalism na egg eating. Hizo pia ni challenges una face hapa. Unionism wame depict. Lakini sasa unaona sasa this hii ni wana depict ikiwa bado yao. Ikikuwa ndogo, ikikuwa 1 day old. When they are 1 day old, kuna chemical skin inatumika hii. Hizi hata watumie hii ni vitu ni wanatumia chemicals tu. Hata ukiwa hii fanani ikija hapa wanafunga na hiyo depict yake. Lakini after some days, atasema at least 1 week, ikifika 1 month hivi, watu wengine wanaanza kuanguka tu. Sasa hii ni ndio maana tunaona zote ziko uniform. Unajua unapata kuna hizi nyingineko. Natural ways ya ku debik. Watu kwa kuchoma hii. Kitambo ulikuwa unatumia kisu. Unachoma ama unaweka kwa kando ya kando, sijaona hiyo. Sasa hiyo sasa uko unaweka hiyo kisu unachoma. Alafu na kuneka kwa alafu na buko. Alafu machomea hivyo ina stop bleeding. Lakini sasa hiyo unaweza pata ilikuwa ina cause stress kwa hata baada ya kudipiki hiyo unapata laying inaenda hata chini hata. Laying kwa sababu ya stress kuku inapata. So unapata pia kuku inataka kutaka kukeep kuku kama ya layers hizi. Ama hata broilers. You should una place farm yako place hakuna kelele. Kwa itaki kelele nyingi pia. Ina cause stress. Ukipanda kama hiyo nini hiyo power saw toy place iko continuous. Unapigia hiyo kuku inakuwa na stress. So sana sana ukitaka kufuga kuku, you go to buy land place touch. Bora tu so long as you have steamer. Steamer ndio muhimu. Au wewe unaweza sikizi unaweza prefer utafute solar. Solar ni mega solar. Wewe chama kleziko separate kabisa huko. Pale kuna peace. Hiyo kuku ita perform vizuri sana. Hakuna kelele. Ita perform vizuri sana. Na given tuseme hii type of housing, kuna vile baridi na affect egg laying. This is the best. This is the best. So una those people, una people ukifuatilia theory. Unajua poultry farm. Ukitaka kufanya poultry farm, don't depend on online. Online pia na farm online ni afadhali. Na ukifuatilia theory, utaumia baba. Theory itakwambia hiki hata mtu wewe tulikuwa na watu wa cosmos. Tulikuwa na watu wa cosmos walikuja hapa. Lakini ukiona ile story anaongea, anaongelea at least juu hii nyumba inafanya ifunike huko mbele. Lakini ukifunika huko mbele, hiyo kuku inataka circulation of air. Ipate. Sasa unaona ukifunika huko mbele, tulikuwa tunafunika huko mbele. Lakini sasa ukifunika huko mbele ina cause homa kwa zina ile zinatoa nini kuna hiyo homa. Sasa kuna hiyo homa ukinini hivyo ina
kuku ina nini? Ina kuna kungorota. Kuna hiyo gonzo hiyo. Kungorota anapata kuku anakuwa na hiyo nini sasa. Anaweza ukikuwa na hiyo hewa ikicirculate vizuri hivyo, okay. Ina na out hiyo is the best. This is the best. This is the best of our type of housing. Sasa mimi nasa hii ammonia hii pia ina affect. Kuna close hivi. Hapo mebomu, hapa umeka waya mesh. Ukiweka hapa waya mesh, umepata hii kuku, ina... Hiyo ammonia inaingia kwa kuku, inaingia kwa kuku direct. Asa unapata kuku, inakuwa na hiyo ugonjwa respiratory sana. Inakuwa na hiyo ugonjwa sana sana. Lakini vile imeachiliwa hivi, sunaona, hii ammonia inatoka kila mahali imetolewa hewa imeenda. Huku ijugu imetokea tena yenye itapenya ingie huku itatokezea huko. Hapo unapata most of the time. Alafu usiku usiwa uje kulala hapa ammonia hizi toka. Je, ammonia sio jua ikichapa ni inachapanga inatoka hiyo vepa yake. Inaenda na affect huku. Hata size vile mchana imekaa hivi. Mchana size kuku wengi hawako hapa. Wako wengine wako juu na wako chini. At least sasa that's the name. Na sasa, how does weather affect the productivity of the birds? Cold weathers, ana sana most of the time, wakati kuna baridi nyingi, napata lengi inaenda chini kiasi. Lengi inaenda ina pambaka 60% hivi. Ya the cold days ina affect kiasi. Nakuna si vila sana. Kwa sababu unajua baadhi ya watu ukipata wakiwa wengi wamejazana, uwezi wana provide nini? Warm kwa wenye. Asa most of the time pia ina affect lakini si vile sana. Na kuna vile tuseme unaweza adjust, tuseme wewe mwenyewe provide artificial sources of tuseme heat during egg laying. Sio artificial. Ama hiyo ina jiko lakini sasa itakuwa ngumu. Pot na ile mabagizo. Na provide by there lakini I think it's a quite expensive gas. Oh, iko cost effective. No, tumia traditional. Ya jiko sasa hiyo jiko. By then nitafanya pia. Ina sana ndio kwa kia kwa hiyo jiko naye itakuwa ni ngumu. Hiyo I nini yeye chini sana, yeye peleka chini sana. Ama na time ina affect length kidogo baridi. Ndio kwa wingi ndio. Wanapeana joto wenyewe. Yeah. Oh, sawa. Lakini sasa ina nini kidogo tu. Inaweza kupata kiasi. Wakati imekaa. Ime continuous tu. Sasa baridi inaanza kidogo na. Oh. Lakini sasa kama disease na imekuwa baridi throughout. Sasa uje ina adapt. Oh. Ishi kibo sasa. Shots. This plant oil is kwa kuku. Is the best I equal with that because I want so yeah.